Mambo ya kupigia simu ya nini? Tuniambia unanipenda. Wewe unajua ukikuja huku mimi nitakupiga kitandani. Mambo ya simu acha. Usikwenda. Wewe! Hey, takukamata. Una pa kukimbilia ukimbii kokote. Unakaa nyumba bure ya babako hii. Tuko kama na wewe. Ehe, wewe. Ananikimbia wewe, unamwangalia umeshika kukamata. Ana kodi mimi, anakimbia kodi mimi, kodi kwa ai. Ehe, unadaiwa mimi. Mambo yangu ni gani? Si unadaiwa? Nini? Rent. Mimi nimelipa rent. Umelipa? Mimi nilipa rent 3000. Acha ujinga wewe. Nimelipa rent 3000. Angalia hapo hivyo. Nini nyumba umenizoea sana kwanza? Umenizoea sana. Jina lako nani wewe? Angalia hapo spinyo wako hivyo kwanza. Very fast. Spinyo. Umenizoea sana. Kazi nikuja mnanipishapisha mlango bila unataka. Miezi tatu. Eh, umelipa una bahati. Ukiona gaidi na ukiamini gaidi. Una bahati. Leo nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuwanyosha watu wote wanaonikimbiaga, naona washindwa kulipa rent hapa. Lakini ukija ni gaidi sana. Watahama mmoja mmoja, nakwambia sasa hivi watahama mmoja mmoja. Sitaki masiara. Sitaki mkubwa. Haya, huyu jamaa hapo msabunsa mwenye mlimuli wake yuko huko juu. Bauza, huko juu yuko juu. Lakini kidogo ni kama nashuba delivery rent. Yule kisumbufu, kicho kigumu. Yeah, alipangi. Nimekuja kudili na yani yeye ndo namba 1. Toke tunashia kwangu. Katika watu nataka niwaadabishe. Washike adabu yule namba 1. Ngoja nikadili naye. Na vile kama demu. Anapenda mademu? Huko ndani. Mtu wa vichuchuchu? Tulia nitamuonyesha. Ngoja, nitamuonyesha shughuli. Utasikia tu. Wewe tulia. Ngojea. Haina shida. Kwa kijana fulani hivi anaishi hapa na anadaiwa renti, ana miezi miwili hajalipa. Nikikutana naye ananikimbia. Sasa hiyo niachie mimi, nitaongea na mzae. Si niachie mimi, ndo nimepewa kazi ya kufuatilia hizo nyumba. Sasa si mwenye nyumba ni baba yangu? Hata kama, lakini si angekupa kazi wewe? Niachie, nitaongea na mzae kumhusu. Nitaongea na yeye. Sawa, nitaongea na yeye. Huyu kijana anasumbua sana. Sawa. Alafu mimi napata lawama kila siku kutoka kwa mzee. Sasa siwache nito. Nimekuambia nitaongea na mzee hata kupatia lawama tena. Sasa ni hivyo, nenda. Sasa wewe unafanya nini hapa? Sijali hiyo, si haikuhusu wewe, nenda. Nitaongea na mzee. Mmecha kupenda adui na mabenzi huko, unakuja kuficha huko. Nenda. Kwa nini mnajuana? Zii, simjui. Isikuwa mnanifanyia ile kitu na kiateka. Kitu gani? Si wewe unajua chenye madem ni ufanya. Madem ni nani? Mimi si madem. Mimi ni mimi. Sasa wewe unajua mimi najituma kwa ajili yako. Na cheki usiku mimi silali. Niko hapa napiga kazi. Nikuone ukishine.
Ndio maana unameremeta hivi bwana. Sasa kama unasikia unanicheza na keteke tawako umenikosea heshima. Hiyo ni kunidhalilisha bwana. Yaani unaniona mimi kana naweza lala na hiyo kitu. Aje hivyo haraka. Na kwanza kama unafanyanga kazi mbona una gari? Sigari yangu nimekwambia kwa Japan ni yenye. Sijajua atakulia lini. Basi. Nilishanunua. Na utalipa rent. Hebu enda confirm kwa mimi. Umelipa rent? Uko sure ni rent ndio mlikuwa mnaongea? Ni nini nyingine naweza kuwa amekujia? Ame confuse mlango maybe. And maybe ni confirm huko kwa check sasa. Mm. Like yote tu mimi nilipa, siwezi kwa sababu tu nilipa. Nikwambia kitu mimi uwezi kunikimbia. Leo ushanishika, nishakubali hiyo. Aha. Lakini kinachokufanya unasumbua nini? Una kabla uongee kitu yoyote. Hakuna cha kabla kuongea. Usijifanye mjanja. Mimi mjanja kuliko wewe. Niko na vitu personal na wewe bwana. Kabla uongee kitu yoyote. Sikiza, sikiza. Wewe mimi sitaki kukusikiliza unajua? Nataka kujua kwa nini unanisumbua kulipa rent, kwa sababu gani unanisumbua? Sasa mimi kutolipa rent unanitafunia demu yangu. Unaongea nini wewe? Demu yangu. Relax. Sikwambia tuongea naye. Mbona unamharasi kwa barabara? Unaona? Ninyi wawili mnajuana vizuri. Unaona? Wewe na wewe tulia nikutetee. Sikwambia tuongea na mzae. Nini? Sikiliza nikwambie kitu. Huyu ni msumbufu. Mimi nimemchoka huyu. Ngoja. Mzee amenipa mimi kazi. Nenda home sasa tuongea na mzae. Wewe na wewe relax. Na baba mwenye nyumba before ende mbali sana. Unaona bila anakutuliza. Lakini kwangu unaleta moto, lakini kwake anakutuliza. Sikiliza wewe ujui kitu. Umesikia? Umekaa miezi mitatu free. Nyumba ni ya babako. Ndalipa. Sinakwambia ndalipa hata nikikaa tu yes ndalipa. Utalipa lini? Unanicheki. Nitongea na mzae. Niende home na. Nenda home saidi. Alafu ngoja nyoa yule kuna kitu unanificha. Anaongea na mzae kama nani? Huyu demu wa kwangu huyu. Kwa hiyo kama demu wako sasa mimi ndio nifanyaje? Nakwambia unanitafunia vile mimi naona unanitafunia. Hey, hey. Watch it. Bora unamtuliza kwangu analeta moto lakini kwako anatulia. Kama unaishi kwa plot za babangu unataka nifanye nini? Twende. Una date na huyo? Okay. Hey. Landlord ni babako? Mm. Ah. Kumbe unanipeleka pressure hivi na baba mkwe mwenyewe. Landlord ndio baba mkwe wangu bwana, wewe tuheshimu bwana. Uwe na heshima wewe kijana. Aha, kwa hiyo kwa sababu huyo ni mtoto. Uwe na heshima. Nakwambia anakuja usiku. Landlord ni baba mkwe wangu bwana. Kazi ushaipoteza wewe. Acha na yeye, wewe nawe. Ah. Mm. Ngoja tangulie mbele ni